Hello. Hello. Eh. Subiri mama anatoka naenda sokoni hivi sasa. Sawa. Mariam. Mariam. Naam, Nadia. Acha mimi nakimbilia hapo basi. Asa, baadaye. Sasa sikiza, mimi naenda sokoni, usitoke hapa ndani. Na haramu wako utoke. Kuza unga utakula kuliko kuza choko kama wewe. Ewe! Shikamo. Sasa kipenzi mambo gani unanichelewesha wewe mwenyewe unajua kazi. Nikichelewa kidogo mimi sina pesa. Kisha nikikosa kukuletea pesa unanilaumu bure. Si unajua mama nikapata jatoka kwenda sokoni. Sasa siku nyingine kipenzi. Mama, jua nini? Eh? Sulikuwa mbubwe. Mama huyu.